Asante sana Waziri Machogu, Rais wa Jamhuri yetu ya Kenya, Mheshimiwa William Ruto, naibu wetu na wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, mawaziri, speaker wa Senate, viongozi wa Lamu na wakazi wa Lamu East, hamujambo? Hamujambo? Mimi yangu hayatakuwa mengi kwa sababu leo tuko na rais, na yale yote ambayo tukeyasema rais yuko hapa kuyazungumza na kuwapa mwelekeo vile serikali yake inavyoendelea. Lakini nataka niseme tu, rais anapofanya kazi hii anataka kuwa ametulia, awe na peace of mind ili afanyie wakazi wa Kenya na kudeliver zile promise ambazo alikuwa ameweka wakati yule. Na sisi kwa sababu siku hizi ni wasaidizi wa yake, tumefuatilia mpaka mila na tamaduni, afya, kila kitu Mheshimiwa Rais ameweka pamoja na wananchi wenyewe wanajionea usalama katika nchi yetu ya Kenya. Na mimi nataka niseme hivi, wakazi wa Lamu, wajua viongozi mkiwachagua huwa mumewaamini, ni kweli ama si kweli? Lakini viongozi lugha zao zikiwa ni za kutenganisha watu, si kuwaleta pamoja, then Lamu kutakuwa na mshike mshike siku zote. Kwa hivyo mimi nataka niwaombe hawa viongozi wa Lamu, hawa watu wenu hawa wanawaamini sana, munapozungumza muzungumze lugha za kuwaleta pamoja, sio kule vichochoroni munasema maneno ya kuwatenganisha hawa wakazi wa Lamu hawa. Kwa hivyo mimi najua wakazi wa Lamu hawawezi kutengana, lakini viongozi muwakanye ili lugha zao ziwe moja za kuwaleta nyinyi pamoja. Si ni kweli wakazi wa Lamu? Kwa sababu ukilifanya gizani, ukilifanya shimoni, asubuhi mtana lipeupe. Kwa hivyo tuayajua kwamba viongozi wa Lamu musiwatenganishe hawa wananchi wa William Ruto hawa. Wakae kitu kimoja, wanasapoti rais wao, wanasapoti serikali yao, na hapa Lamu hata mila na tamaduni zinadumishwa. Tayari mimi kama waziri wa culture na utamaduni nimeshalikwa, kuna Lamu Cultural Festival hapa tarehe 30, ni kweli ama si kweli? Na utamaduni hapa watu wataenda kushowcase mambo yao ambao wanayafanya. Na kupitia serikali ya William Ruto, wizara ile ambayo niko nayo, tumeshirikiana na Gavana Timami, na tutawasaidia hiyo ili hiyo siku iwe inaweza kufaulu na iwe successful. Na mimi mwenyewe nitakuja hapa hiyo siku ya utamaduni. Kwa hivyo mimi ninachowaomba zaidi sana, viongozi wawe na lugha za kuweka Walamu pamoja. Asanteni sana, Mungu awabariki. Asante mheshimiwa. Sasa nataka kumwalika mwenzangu waziri Kipuchumba wa parapara. Firefire atachukua hiyo kipindi kumwalika kiongozi ya walio wengi bungeni pamoja na spika na gavana. Karibu mwenzangu waziri. Asante sana. Juu kidogo. Asante sana ndugu yangu.